Hujambo na karibu katika channel yangu Rukia Tuma. Hii ni channel inayoangazia dondoo mbalimbali kuhusu masuala ya kijamii kwa jumla. Ikiwa ndo mara ya kwanza unaingia katika channel hii, tafadhali subscribe, comment, like na hata uweze kushare video zangu. Pia usisahau kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Leo nikiwa nazungumzia swala la wewe na mimi kutotegemea marafiki kwa jambo lolote lile. Hapa namaanisha kwamba marafiki, kuna wale marafiki wa dhati na kuna wale marafiki wanafiki. Hapa nataka kukueleza kuwa wapo, siseme hakuna, lakini wapo marafiki ambao atakuwa na wewe siku zote. Manake rafiki anatekana awe na wewe wakati wa shida na hata wa raha. Sasa basi, iwapo una jambo lako unataka kulifanya, jambo lako jema vile, yani kwa mfano kama vile unataka kuanza biashara, unataka kuanza lolote lile ambalo bila shaka ni jambo ambalo litakunufaisha wewe ama litakufaidisha wewe, basi itakuwa ni vyema zaidi iwapo hautohusisha marafiki. Yani ile kuambia labda mikakati yako, malengo yako, ungetaka kufanya nini. Kwa sababu marafiki hawa hawa, wewe unamchukulia ni rafiki wako ambaye unaweza kumwambia lolote lile, lakini kumbuka rafiki huyu huyu anaweza akakuharibia ile mipango yako, yale malengo yako uliyopanga ili wewe kuweza kufika pale ulipotaka kufika ama ulipotarajia kufika. Nikueleze tu kwamba fanya uchunguzi ama pia peleleza ama pia unaweza ukauliza wale wote waliofanikiwa ambao unawajua, wamefanikiwa ama wamepiga hatua kimaisha. Hebu jaribu kuwauliza safari yao ya maisha ya yale mafanikio walioyapata. Je, kuna marafiki ambao waliweza kuhusika kwa wao kufika pale walipofika? Watakueleza kwamba marafiki si watu wa kutegemewa sana. Kwa sababu ukitegemea marafiki hautafika popote. Wengi watakwambia ikiwa kuna rafiki aliyehusika basi labda mmoja ama wawili. Lakini wale walofanya yeye kupata yale mafanikio aliyoyapata, makusonga mbele, makupiga mbele kihatua, basi ni watu ambao hata hawajuani na yeye kabisa. Kwa hivyo ikiwa una jambo lako ungetaka kulifanya, katu. Na kama utahusisha, basi lazima uwe umemchunguza sana huyu rafiki. Mafanikio yako, maendeleo yako, hatua unayotaka kupiga, huwezi kuipiga ukijumuisha marafiki ndani yake. Marafiki wengi wetu si marafiki, ni wanafiki. Atafanya juu chini angalau, yani hata ile kujaribu lile jambo lilotaka kulifanya lishuke chini ama hata usifikirie tena. Rafiki anaweza kukatisha tamaa, rafiki anaweza kukufilisi, rafiki anaweza akakufanya hata usifanye lile jambo kabisa, uachane nalo. Yani kwa ufupi, fanya jambo lako kwa siri, uacha vitendo ama matokeo yajieleze kuliko kuhusisha watu ambao watakukatisha tamaa, watakufilisi na mwisho wa kusha wao watakuwa wa kwanza kuweza kusherekea malengo yao na wala si lengo lako ama malengo yako. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na hata kuweza kushare video zangu. Pia gonga kengele notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Na kama wewe ni mpenzi wa kunifuatilia video zangu, yani unapenda video zangu, una like, una comment, lakini huja subscribe, sijui kwa nini. Jamani, sijui kwa nini.